So nataka kuadvise Stephen Kalonzo Musyoka. Tafadhali Stephen Kalonzo Musyoka, chukua hii advice. Angalia watu ambao unatembea nayo. Na kura si ya Ukambani na hapa Kiambu peke yake. Kura ni nchi mzima. Ukitaka uongozi, tembea nchi mzima. Na watu ambao unatembea nao pia, angalia. Mtu kama Waititi unatembea nayo, ana add value gani kwako? Eri Jeremiah Kioni hata kama lianguka, lakini akona vitu ambaye anaweza sema watu wanasikiza. Angalia watu ambao unatembea nao na uangalie capacity yao. Na pia wewe kama Kalonzo Musyoka, angalia capacity yako. Wacha kuongea ni kama una make fun na watu. Hakuna kiongozi ambaye atakuwa anatuongelesha na anacheka. Example unasema ya kwamba ati kesho tutaenda maandamano. Na hiyo maandamano yako haifiki. Tunataka reaction kutoka kwako. Ndio tuone leadership yako. Tunataka hata ulale ndani cell siku kaa mbili tatu. Ndio tujue enye unamaanisha kweli unataka hii uongozi. Lakini hii maneno ya kucheka cheka, unacheka ovyo ovyo na watu ati ukiongea unacheka, watu hata kuchukua serious. Ukitaka wana Kenya wakuchukue serious, tutafute sisi vijana na tukupangie mpango. Wachana na wazee, au ni watu ambaye wameisha, ni wakora tu. Sababu ni bag moja na watu wote, au wametuiba. Nikimaliza ya Kalonzo, nataka kurudi na ya mwisho naongea maneno ya leadership ambayo tunahitaji kwa hii nchi. 2027, kama Kalonzo hautajipanga vizuri, ukao ukijua you are out. Mtu ambaye tunataka kusukuma kwa uongozi wa hii nchi, tuko na watu ambaye tunaona wanaweza na wako na hiyo nguvu ya kufanya hiyo kitu. Okia Omtata, hata mumtafute na makosa ina gani, makosa ambayo mtapata na Okia Omtata ni makosa ya kuenda kotini kutetea mwananchi wa kawaida. Hiyo ndio makosa yake peke yake ambaye amefanyia nini viongozi kama kina Ruto. Lakini makosa ati ameiba hii hautawaipata nao Okia Omtata. Okia Omtata, tunakuhitaji hapa mbele. Na pia wewe ukiamua, tafadhali sharpen your mouth, sababu kama una mdomo pia kuna mahali unaenda. Mtu ambaye anaweza pigana na Ruto vizuri 2027 ni huyu kijana ambaye anasumbua watu wa ODM, ambaye wameeka watu wanaharahara chini kwa ODM, ni Babu Owino. Babu Owino is a no-nonsense man. Akiamua kuenda right anaenda right, akiamua kuenda left anaenda left. Kitu ambaye Babu Owino anaweza sumbuliwa nayo ni ile maneno ya kupiga kijana risasi ambaye alimaliza hiyo kesi. Hiyo kesi inaweza rudishwa. Lakini tunakuambia Babu Owino, kama kutakuwa na mtu ambaye anasimama president vizuri, yule ambaye hayuko serious, tunakuhitaji hapo mbele. Na tutakusupport bila pesa yoyote. Na uchukue Ndindi Nyoro kukua deputy wako. Amu chukue Okia Omtata akue deputy wako. Tunataka kijana ambaye ataamka na watu wote wa hii nchi. Na tukiongea sauti moja, hakuna mtu yote ambaye ataiba kura yetu. Na kama ni kura, tumejipanga. Hakuna kijana yote ambaye kura yake itapotea this time round. Hata kama serikali itajaribu kuiba kiasi gani, hawataiba. Tuko na njia, na tuko na uwezo, na tuko na mpangilio ambaye tumepanga. Tunaambia vijana wote ambaye wanataka kutoa hii serikali 2027, wanunue
smartphone, waanze kununua smartphone mapema, sababu tuko na mpangilio ambaye tunaleta hapa mbele. Na hiyo mpangilio ambaye tunaleta hapa mbele, tutakuwa na tali yetu ambaye tutatali kwa hizo masimu zetu, ambaye hizi vitu tutatoa hivi karibuni. So Mheshimiwa Babu Owino, nimejua unanisikia. Hii video ikikufikia, tafadhali tunakuomba ongea na huyo kijana ambaye anatoka Kiharu, Ndindi Nyoro, na uongee na mzee Okia Omtata, na uongee na Sifuna, na uongee na Kaleba Misi, na ikiwezekana tafuta Matiangi. Au ndio viongozi ambaye tunataka ushikane nao, with or without ODM. Hata ukienda na karatasi party, tutakupeleka State House, sababu tunataka change kwa inchi. Juzi tumeona President wa Mali ameshika bibi yake juu ya corruption. Je, Ruto anaweza fanya hiyo kitu hapa Kenya? Anaweza shika Recho apeleke jela juu ya corruption? Hiyo ni kitu ndoto ambayo tunaweza ota asubuhi na jioni, haiwezi fanyika. But tunaona venye Mali imeendelea vizuri sahi, sababu no corruption there. But hii nchi yetu ina pesa mingi, lakini corruption inasumbua watu. Na hiyo ndio kitu tunahitaji, au watu wamalize. Au watu ambaye tumehesabu sisi kama vijana tunawaeka mbele. Na msiogope mtu yoyote ambaye atawafungia. Sisi kama vijana tutakuwa nyuma yenu, na tutaongea na wazazi wetu pia wakue nyuma yenu, sababu sisi ndio tunapiga kura. Hatutahitaji pesa yenu. Nyinyi mtafute tu pesa ya kupanda ndege. Kama unataka kwenda kupiga siasa zako coast, utafute hiyo mafuta. Hiyo mafuta hatutakutafutia, ba tutapata wananchi wanakungoja, wanawangoja. Mkitaka kwenda Madhioya hivyo. So sisi kama vijana wa Kenya tumechoka na hii serikali, na hii ndio serikali ambayo tumejua inaenda nyumbani, wapende wasipende. Na William Ruto kama tasmama, aki ya Mungu, nimeapa mbele yenu, Ruto atakuwa namba ngapi? Namba 5 kuendelea nyuma. Hata namba 3 atatoboa, sababu ya shida ambayo ametuweka kwa inji, sababu ya ukosefu ya kazi ambaye ameongeza kwa inji, sababu ya njaa ambaye ameweka kwa inji. Hii Kenya saini ya watu wachache. Na tunaambia baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tumekuheshimu kwa kazi yote ambayo umefanya kwa inji, lakini 2027 ukishikana na huyo Ruto wako, aki ya Mungu, I'm telling you, mtaenda hiyo ndio itakuwa aibu kubwa kwako. Mtaenda nyumbani na yeye kabisa. Kama wewe ni mjanja mzee wetu, support our vijana ambao tumeleta. Uwa support. Usipo wa support, mtaenda. Na hata kina Junet Mohamed ambao wanaongea vibaya juu ya babu, wote wataona aibu. Mtu kama Francis Atwoli, in fact kotu inafaa sheria ibadilishwe, hii kitu ikuwe na tamu eh? Si ati mtu mimi nimezaliwa nimepata Atwoli akiwa Secretary General, sai mimi ni mzee bado, Atwoli bado ni Secretary General. Kwani huu mtu atamaliza hii tamu yake lini eh? Atamaliza hii uongozi yake lini? Ndio maana sai hata jui vitu, badala tete wafanyikazi yeye anapiga siasa. Ni kitu haihusiki kabisa na wafanyikazi. Tunaambia Francis Atwoli hivi, kama kazi ya Secretary General ya kotu imekushinda, tafadhali rudi huisero, usimame tena, uangushwe vile uliangushwa, vile ulisimama hiyo wakati, because I know utaanguka. So usitu force na maneno ya 7 years term. We don't want that.
Katiba yetu, wale watu ambaye waliandika hiyo katiba walikuwa na sababu, walikuwa na sababu ya kuweka 5 years. Hawakuwa wajinga. Na hata ikiwezekana hiyo 5 years iridiusiwe to 4, sababu tumechoka na watu walagai. Hizo 5 years wakitulagai hadi wa leo, hadi 5 years, unadhani nchi itakuwa wapi? Mimi namalizia nikisema hivi, tumechoka na hii serikali, na especially serikali ya Nairobi County. Tunaambiwa let's make Nairobi work, na barabara mapoto ziko mingi, inaharibu magari zetu, pesa zetu. Unaona eti sijui mtu ameweka 137 million ya kutravel, sijui nini millions ya chai, sijui 100 something million ya, na hakuna hata maendeleo yoyote Sakaja anafanya hapa. Anatuonesha tu madimples. Tuko na wewe, maliza tamu yako, na hata kama si tamu yako, tutaongea na ma MCS wa kuimpeach, because unastahili kuimpeachiwa wewe. Na hiyo ndio kitu ambayo tunataka kuanza kuadvocate sisi kama wana Nairobi, na tutaitembeza kila mahali, na ikiwezekana MCA ambaye hata sign hiyo mjadala ambaye tunataka kuleta, MCA ukae ukijua 2027 pia wewe nyumbani. Asanteni. Nimeongea vitu kadhaa. Umefanya vizuri.